Rai non muega. La gente sode. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani vinione hivi kia mwangi. Basi. Kwanza mimi napenda kuwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani Gatundu, hapa nyumbani Kiamwangi. Na nimefika hapa kwa sababu mnajua mimi na ndugu yangu rais tulikuja hapa kwenu, tukaomba kura zenu, mukatupatia na mukatuongezea maombi, ndio tukatengeneza serikali ya Kenya. Si ni kweli? Neguo. Si ndio tukatengeneza serikali ya Kenya? Hiyo serikali ya Kenya ambayo tulitengeneza kwa maombi yenu na kwa kura zenu. Hii Kenya tumefanya kazi mingi. Tumejenga reli, tumejenga kilomita 10,000 ya lami, ikiwemo kilomita karibu 700 hapa Kiambu County. Tumeunganisha stima Kenya mzima, watu 8.5 million hapa Kiambu. Tumeunganisha watu 420,000 kwa stima hapa Kiambu. Tumejenga matiti yai zikiwemo 7 ya hapa Kiambu County. Na ndio mimi nimekuja hapa kuambia watu wa Kiambu, county number 1, asanteni sana kwa urafiki wenu, kwa ushirika wenu na kwa kura zenu. Tuko. Tuko pamoja. Lakini mnajua mwaka huu tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali. Mko na hiyo habari? Mko na habari? Mimi nawauliza, nyinyi mmejipanga tayari ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ate? Adwa Gatundu. Mure ya adwa kufagwo. Mure ya adwa kufagwo. Eh? Ate ke? Ate atia? Ate munasemaje? Amupangwingwi. Allah. Muko chonjo mbaya sana. So sisi tunataka tuwaambie, sawa sawa, tunataka tuunde serikali ambayo itafanya kazi ambayo tungefanya kama ule mtu ya kitendawili angekuja kukoroga serikali yetu. Tulikuwa tumepanga mambo ya ajira ya hawa vijana, tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo, tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu. Lakini wakati mtu ya kitendawili alikuja kwetu, akavuruka serikali yetu, akavuruka chama yetu, akaharibu ile mpango ya Big Four, akatuletea mambo ya rege. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnataka mtu ya kutuletea sisi mambo ya rege ama mnataka tupange mambo ya maendeleo? Tupange mambo ya maendeleo, sio? Na ndio mimi nawaambia, mwaka huu wakati tutapiga kura, tumesema agenda yetu ya kwanza, kama vile tulikuwa tumepanga na Rais Uhuru, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Priority number 1. Priority number 2. Priority number 2, tumesema wera ni wera. Leguo. Na ndio tunasema tunaweka pesa ili tuhakikishe biashara ya kila mtu inaheshimika. Hata kama biashara yako ni kidogo, safari hii tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya watu wadogo, ndio ituinue kila mtu na tujenge uchumi kutoka chini. Ile tunasema bottom up, hapo ndio tunaanza. Ama ni aje?
Jambo la tatu, tumesema tunaweka pesa ya kutosha kusaidia wakulima wetu. Wakulima wapate mbegu ya sawasawa, tupunguze gharama ya mbolea, tuondoe mabroka na makatel, ili kila mkulima aongeze mazao yake, ndio apate pesa aweke kwa mfuko, na tuhakikisha kwamba tunaondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo, tunaelewana? Na tumesema hivi, kabla ya Disemba mwaka huu, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mtu. Na tumesema kila mtu atalipa kulingana na mapato yake, na yule ambaye hana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Naturaigwithania. Tunaelewana? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Sasa watu wa Kiamwangi, watu ya Gatundu, mimi nataka niwaulize. Siku ile rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, hata akiwa na matatizo ya hek, akitafuta uongozi wa Kenya. Kitendawili alisimama na yeye. Ile mtu ya katikati watermelon alisimama na yeye. Mimi nawauliza, hata kama tumeshindwa na akili, si tuliungana 2013 watu karibu milioni 10 tukaunda serikali. 2017 tukaungana, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali tena. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kiamwangi, yani mnataka kuniambia kwa wale watu milioni 10 tuliungana tukaunda serikali 2013 tukaunda serikali 2017, ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Tafadhali bwana, please. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani mtu ya kitendawili amezaliwa juzi? Kwani amefika Kenya juzi? Si tunamjua huyo mtu wa kitendawili? Si tunamjua? Si ni ule mtu wa mawe? Si ni ule mtu wa vita? Si ni ule anangoanga reli? Si ni ule anakatanga uchaguzi? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa timi mnatiala la naria? Please. Sasa ni huyo ndio tunaambiwa anaweza kuongoza Kenya? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, marafiki zangu, nawaomba kwa unyenyekevu, mnakubali tuungane tuunde hii serikali mwezi wa nane? Watu wa Kiamwangi, tutaungana pamoja? Hebu nione kwa mkono wala anasema tutaungana. Kwa hivyo harambee. Nikisema UDA mnasema Kenya kwanza. UDA. Nikisema Kenya kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza. Nikisema kazi ni kazi tuseme pesa mvuko. Kazi ni kazi. Aya. Iko Swahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Tumeungana na ndugu yetu Musalia Mudavadi. Tumeungana na ndugu yetu Moses Wetangula. Mnataka kusikia ndugu yetu Moses Musalia Mudavadi anasemaje? Let's
leo ni mambo ya ajabu. Mimi nimetoka Ingo. Sema Ingo. Nimetoka wapi? Nimekuja hapa Gatundu. Nataka munisaidie. Ebu musikie, nataka munisaidie namna gani? Nataka munisaidie tutume ujumbe kule Ingo.